Inasema ukizoea kukaa karibu na mtaro, zoea harufu yake. Okay. Kidogo kwako mimi detu. Yes, yes. Mhm. Anyway, hiyo imepita hivyo na hii pizza. Anyway, wadau karibuni sana being on Monday. Mhm. Unfortunately, mensage zimefuatana na MCM. MCM. Na wako hata leo ikuwa wasahau. Hata leo. You forget. Jema na wadau karibuni tena kwenye mpango mpango ni tetemesha mashariki. Oh, tetemesha mashariki ni ya radio, si ndio? Nilikuanga radio saa tu, so mambo ni mengi. Ene wadau, today being on a what? Leo ni Monday, si ndio? Many crash Monday. Kuna msemo nimeona mahali smaki nasema, ukizoea kukaa karibu na mtaro, zoea harufu yake. Okay. Mm. Ndio kuna watu wishi karibu na drainage. So ukizoea kukaa karibu na mtaro ujizoe nini? Uzoe harufu yake. Okay. Kwa kumaanisha ukikaanisha na samaki uzoe harufu. Mm. Okay. Unajua kuna harufu ni taribu. Ungependa tu example na samaki lakini. Karibuni sana on 0702 946086 is our SMS itisha na ni ningo mayako hapo hivyo. Toko Kenya takuwa nacheza kaya hapo hivyo. Leo ndio mi, leo ndio chief cuisine. Ndio, nasikia kucheza ngoma za kimeru lakini sawa tu. God forgive us. Miki tu, wacha nisiseme kone, but anyway. Niliamua. Yo wana dawa mingi nifuatilia kia mauto kwa nipata kama vile Kenwave Pics, Kenwave K-E-W-E-V-P-I-C, Facebook, Instagram, upande wa Twitter. Alafu tukimeza malizanga isho, hii mix utakuna, hii isho yote utakuna ipati upande wa YouTube, mwani Kenwave Production, ama namna gani. Yo wana TV Kenya on all the platform pale hivyo, digismark kwa all the platform pale hivyo, interact nasi. But for the meantime, wache tunakula ngoma, then tutakuwa back. Bombo clad. Kuoga. Actually, sahi ako pale hivyo ako UK. Kitu bagenia venye watu 2K watapata job huko. Bana. Watu 2K bwana watapata job. Watu 2K. Mwana kitu ina sijui kani ukweli lakini inasema kutoka hapo ni next month ama ni lini? Mtu akipigia reverse call. Yeah. Ukiweka pesa kwa M-Pesa, hiyo pesa inakatwa inarudi mali ulipiga na reverse call. Amu credit. So for example usimaku kunipigia reverse call nikitika. Ukiweka pesa kwa M-Pesa, pesa nilitumia inarudishwa kwangu. Lakini I don't think that's fair. Lakini Wakenya ni wale. One thing about Wakenya ni wajanja. Despite venye tu ni ujanja itakosa. Hata simeona kuna press communication authority wame release statement. Wakasema they are revising hizo nini, hizo tariffs. So from next month Wakenya watakuwa na receive a lower. Lakini unatumia lesser amount ku lesser amount kwa hii kampuni hii kampuni moja unajua yenye kila credit tunatumianga mkiwa wengi sasa nashindwa. Hizi kampuni zingine zilikuwa zina complain kwa nini na ndio watu wanatumianga sana kuliko nyingine. So hizi kampuni zingine sasa kuna kampuni sijui nikitaja hapa itaharibu. Lakini ukienda kwa building yao basement hakunanga network. Yes, sindi hiyo sasa. So, hizo kampuni mbili zikashikana, kupeleka kampuni ingine, ati cost yao iko juu, which sikuona kaina make sense. Mimi sikuona kinini. Like, kama watu wameamua kustick nayo. Sindi hiyo sasa. Wafu wanatengeneza billions nini, quarter records. Alafu kuna KOB, amekaa mdhuru akasema wasanii wa Alberton. They are so lazy. Hao ni wasanii. Wenye hii usikija na mpya apart from Gangetoni inaitwa Alberton. Bado sijasikia hiyo. Alberton. So when hapo sana Alberton wanaenda wasikiza ngoma ilikuwa imehit 5 years 10 years ago. Ukisikiza unakuja na kama punchline ndani. Alafu wana release upya sasa. I think it's not a bad idea. Bado ni wasanii wenye walikuwa naimba genge. Lakini the reason wanatamua wanambua ni lazy ni ati 2-3 years to come, watu wakisikia the Alberton one, watakuwa na iacha, wanaenda kutafuta the original one. Yeah, but for the meantime, kulieni hapa juu, the Gangetone, tumekulia tu hapa hivi. Story of future, tutajua ni aji by time. Haya. So kwingine kuna the Kenyan chef, yule chef alimezoea kuvunja hizi mnini. The world record. Sasa anavunjanga hizo lakini Guinness Book hai recognize bwana. Nasikia lazima uandikie barua. Lazima uandikie barua. So the same thing ni huyo dema anataka kupika for 6 days non-stop. Hiyo ni 140 hours. 6 days. Non-stop. Alafu ile ya kwanza alibreak
watu wa Guinness Book bado wajai kuja. Anataka kubreak ingine. Achane nayo. Hiyo ako na bang hiyo sasa. Achane nayo. Imekuwa too much. Achie watu wenye wako na connection. Mhm. Mm-hmm. So Smack and Kimaizo Entertainment News na maiza na story ya Ben Omar Lines. Mm-hmm. So kuna dem fulani alikam through akasema Ben Omar Lines amekuwa a deadbeat dad. Mm-hmm. Akasema Ben Omar Lines supporting mtoi wake blah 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 blah. Hiyo story za wasichana ni wengi sana. Yeah. Ni mingi sana. Mm-hmm. So Ben amekam out akasema hiyo story yote ni scripted. Akasema Ben hiyo dem for very few days atakuwa na YouTube channel. Mhm. Ndio sasa much as any sidhani hata huyo dem kali alikuwa anajaribu ku chase clout. Mm-hmm. Ben Omar Lines is not the person. Yeah, it is the wrong person. Bado Ben Omar Lines alikuja. Acha ameanza ku ndio sasa ni vile tu Sleepy David naye anajaribu. Sleepy David sijamsikia follow. Chipukizi. Chipukizi. Anajaribu kurudisha kwa game akiwa na Katelo. Ndio sasa. Exactly. Hata Katelo isipokuwa ile zile enzi. Mm. Ai. Katelo alipotea na genge wenye tu genge alienda wii na genge tu ni wakienda wakienda kabisa sasa. So jana sasa Smack tulionanga mapasta washirika wa kanisa ya nani ya pasta nganga. Uh-huh. Wakiskrambo kununua pepa pepa ya ana si ya kitabu. Uh-huh. Anakatakata tu pepa tudogo anaanza kuuzia. Hey. Business is booming bwana. Business is busy anyway. Anakatakata tu pepa tudogo tudogo tudogo. Uh-huh. Anaanza kuwapiga sela haraka upesi. Alafu useme hakuna pesa. Alafu hakuna pesa. Mi story ya mapasi, mi si ungei nini. Ya motuni nyamaze. Mm-hmm. Jubadu kuna place nilikuwa tu around Meru. Mm. Wacha tu. Acha na religion. Hey. Kuna demu majua lisema. Mm-hmm. Kenya is the only country yenye za kufanya. Kama uko umeokoka uokoke. Ndiyo sasa. Alafu akasema wa Kenya unakunywa kamnyweso kama maji. Mm-hmm. Mm. Hakuna hata ukunja sura. Ni makali ubaya. Lakini uko. Ubaya. Yeah. Lakini anyway, these Kenya of ours, atujui ni kitu kigani kizuri, kigani kibaya. Uh-huh. Region inatuonyesha kunywa pombe ndio mzuri. Uh-huh. Manzi, imagine karatasi ndio unanunua, alafu nini? Ama tukatakata hivi tudogo tudogo unanunua alafu what? Vitu zingine ni jokes. This life. Alafu kwa hapo hivyo utaumia jamaa, anapepea. Mm. Sisi sema nenanga majuu kama ni kwao. Ndio sasa. Na pesa yako. It's all about Kenyans. Uh-huh. Until sijuka wataifungua kwa macho chakahola bado haijafungua but then anyway ndio hapo ndio tunafungia the entertainment news minute. Mm. Can we EVPIC upande wa Facebook, Instagram, Twitter ni vile hivi huko utakuwa unasakasaka unanipatapata. Mm. Alafu upande wa YouTube ni Kenwave Production, ingia hapo tumeachilia hata sinema mpya by the way. Mm, inaitwa Faith That Kills. Mm. Ingia hapo ujibambe ujinai sama namna gani. Mm. Alafu kwenye website ni www.meldigital.co.ke ukitusaka kuingia hapo unakuwa tuwatch on the go. Alafu pale namba yetu ya SMS ni 07 0294608. Mm. Huh? So right about now tuna blangoma alafu tuna. Mm-hmm. Yeah man.